Lakini mtu akifariki wakati huu huwa mguu unawekwa juu. Sikia, nimekujua, nataka pesa yangu. Enuka, enuka mara moja, nisikuchafue hapa chini. Nimeitikia nisaweka mguu juu. Nimeitikia nitaweka mguu juu. Enuka nisikuchafue mangumi ya uso. Enuka nisikuchafue mangumi ya uso. Ah. Hey, unanichezea na kuvuruga kama katapila. Enuka. Enuka. Eti mecha na wake mguju wanaeka. Unaonesha nini na? Jo. Eh, una dharau. Enuka vizuri. Jenushe mwenyewe polepole. Jenushe mwenyewe polepole. Eh? Unaangalia kwa nguvu anatoka nipa pesa yangu. Nataka pesa yako. Nataka vuruge na bibi yako. Ule ndio. Hapana. Hapana. Nitapata pesa yangu. Pesa yangu. Nitapata pesa yangu. Yule kule kijota. Once the box is up, you need to put it. I'm going to put it on the floor.